Lagho has been appointed the new Bishop of the Malindi Diocese. The news of his appointment was officially made public in Rome yesterday at noon by Pope Francis, and the letter was sent to Kenya, the Kenya Conference of Catholic Bishops, KCCB. Father Lagho will take the seat left vacant after the death of Bishop Emmanuel Barabara, who died on January 5th, 2018. Lagho is known for preaching peace among Christians, Muslims, Hindus and traditionalists locally. Pekuzi na utafuti au kutafuta padi atakayekuwa askofu, Baba Mtakatifu amempa wadhifa huo sasa atayarishwe ili aweze kufanywa kutawazwa askofu wa Malindi. Anakuwa na muda wa kama miezi mitatu kama hakuwa askofu mwanzo, ili ajiandae handover mahala alipokuwa na aweze kujiandaa kwa mambo mbalimbali ambayo yanahitajika kwa siku ile. Kwa hiyo chukua jukumu hili mpya na imani kwamba nitanufaika na uongozi na ushirikiano wa maaskofu ambao wamenitangulia, wa kwanza akiwa na askofu mkuu Martin Kivuva na mwenzake Bishop wa Garissa, na sasa mimi nikiwa Malindi, tunakuwa kama timu moja. African Heritage.